wote wa Nuhu, maovu yalizidi dunia. Mungu kagairi kufanya mwanadamu. Hivyo wakati wa sasa tumemkasirisha Muumba, sawa sawa na enzi zile zake Nuhu. Kama wakati wa Nuhu maovu yalizidi dunia, Mungu kagairi kufanya mwanadamu. Hivyo wakati wa sasa tumemkasirisha Muumba, sawa sawa na enzi zile zake Nuhu. Wana kawe kutimiza ahadi yake, wali huvumilia, huvumilia kwenu. Mana hapendi yeyote yule apote, wali tufikie ile toba. Yeah.